ukumbuke, usipoanza mahali umesimama, hakuna kazi umefanya nini? Ukishachagua governor na MCA, chagua MP wako, wa eneo bunge lako, sababu wako na pesa yako, inaitwa CDF. Basi chagua mwanamke, wa mwakilishi wa akina mama. Hata huyo wako na kapesa kidogo ya GAF. Alafu, chagua senator, wakwenda kujunga pesa. Halafu mwisho, lazima, tuchague rais. Umeona? Sasa tunabishana, sisi zote kule kwetu, tulichagua rais Uhuru. Wakiwa na Ruto wakati huo. Na tulipowachagua, watu walifikiria wamemaliza kazi. Hawakuangalia ni nani mwingine wanachagua. Walienda suit. Suit ambao hujapima. Sababu suit mzuri, unapima mabega, unapima waist, unapima urefu. Suti ikiwa ndefu sana inaweza angusha wewe. Ukikanyanga unapotembea, utaanguka. Sasa vile mimi na wahisi kama wamama, suti ile mzuri ni ile utapima mabega, upime waist. Na hiyo ni kumaanisha, ukichagua MCA, wekelea yeye kwa kipimo kama ametosha ile kasi anatafuta. Usiangalie chama peke yake, angalia pia mtu. Ukichagua governor, vile vile. Ukichagua MP, vile vile. Ukichagua president, vile vile. Hiyo ni suit ambayo umepima. Na ikikosa kufit, sio lazima sababu umechagua president, uchague MP wa chama yake. Kama hiyo suit imelegeza waist, tafuta ingine.